mambo mnahitaji. Mimi nataka niwahakikishia kwamba tumepanga mambo yetu vizuri. Ile mambo mimi nataka niwaulize viongozi wote. Tuwe ni viongozi ambao tunasema yale ambayo tuko na nia ya kuyatimiza. Katika taifa letu la Kenya, tunakubaliana sote kama viongozi ya kwamba tuko na changamoto ya mambo ya ajira ya vijana wa Kenya. Tuko na vijana saizi karibu 1,500,000 Kenya, na wanaongezeka kila mwaka. Vijana karibu 1,800 wanaongezeka kila mwaka. Na hawa vijana wote, tunatumia pesa nyingi. Kila mwaka tunatumia bilioni 650 katika masomo ya watoto wetu. Primary school, secondary school, university. Tunatumia pesa nyingi kila mwaka. Ni lazima tuanze kufikiria hizi pesa tunatumia kusomesha watoto wetu wa Kenya. Ni vipi pia tupange ili wakikamilisha masomo yao, wale wanaoingia katika labor market, watu karibu 1,000,000 kila mwaka, pia tuwe na mpango ya vile wao watatumia elimu waliopata, ujuzi waliosomea katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Itakuwa ni kukosa mpango kama hawa vijana 1,000,000 wanaotoka shuleni, wanaotoka katika college, wanaotoka university, hakuna mpango ya vile watatumia ile elimu wamepata, ile masomo wamepata, ile ujuzi wamehitimu katika kubadilisha taifa letu la Kenya. And that is why we must have a plan about the young people of our nation, the millions who do not have jobs, the millions who get out of school every year. We must have a deliberate, comprehensive, practical plan on how we are going to tap into their talent, their knowledge, their training, their expertise in driving our economy forward. Na hiyo ndio mpango tumeweka katika mpango yetu ya finance bill. Hiyo ndio sababu tuko na mpango wa housing. Na hiyo mipango yote viongozi wote wanakubaliana. Wacheni hii siasa kidogo kidogo. Hata wale watu wa upinzani wanakubaliana na mambo ya housing. Shida tu wako naye ni kwamba sio wao wanatekeleza. Kama wangekuwa ndio wakutekeleza, wangekuwa wanasema ile mimi ninasema. Na kwa sababu wanalipwa pia kufanya ile wanafanya, waendelee kufanya hiyo. Lakini tupitishe mambo ya housing.